Guys, it's Paula Mwaka again. Nimewamiss watu wangu, nimewamiss sana. Nimewamiss. Video leo ni moto. Tena bomba. Tena ha? Lakini ngoja kwanza nipongeze hao machali wanakuanga na wale mademu wasumbufu. Ngoja kuna mademu wasumbufu. Acha niwaambie, msiseme ati ni machali peke yake wanakuanga wasumbufu. Kuna mademu wa sumbufu. Nasi niwambia madada wenzangu. Ha? Kama unatabia hii, yeah, utamfukuza huyo mmeo. Utamfukuza huyo boyfriend yako. Atakukimbia. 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 Twendeni mwende mkaone. Hey. Uyu damu vile ni msumbufu. Paka chalia kamua kwenda zake. Kutembea na lilikuwa ni siku ya kurelax at. Babe. Mimi nataka tuende sote kwa unipelekanishe na uko salon. Eh? Kwani ulikuwa unanipatia niende salon kesho? So, lakini hakuna vile ninaweza enda kwa salon peke yangu. Yeah. Na nafaa kwenda leo. Angalia. Look at my nails. Zinakaa vibaya. Angalia kichangu ninafunga ma scarves. Oh no. Apana. We need to go right now. Yeah. Situnaendanisha wote. Yeah. Nisuki yako ku relax, but nataka kuendanisha na wewe. No. Bet, ati bet. Bet ni kitu ya maana kuniliko. Unajisikia kweli? Unajisikia? Ati bet. Bet. What is bet? Bet na nywele yangu kipi cha maana. Bet na kucha zangu kipi cha maana. Kama ni food tutakula na uko nje. Mimi nimekwambia tuendanishe. Twende. I'm not going alone. Nisikia kwa kurelax, you have to go with me. Yeah. Mm. And I mean it. Nasikia mjaa sana. Mbangu inadai jo. Nasikia mjaa. Ebu utafuta kitu yenye tunakula. Na movie nataka kucheki na hapa. Ni nini mbaya? Ah. Yaani kwa hii nyumba mtu akikaa ni mami dogo. Mkomba nasikia njaa, ingia kwa jiko na nitafutie kitu ya kukula mimi. Umesema unataka pesa ya kucha nimekupa. Umesema unataka pesa ya nywele nimekupa. Nimekupatia pesa ya food. Ni nini tena unataka? Ujani mademu ndo mnafosingi mtu anawapiga. Mcheza chini usinifanye ni kamisi bet. Piga. Oh, unaona mawe na michanga ile kwa kina nani? Wale mabu kama sisi. Tunazi.
nitakugonga. Utapika ama upiki? That is one. Na kama upiki uniambie nitoke nikajue mahali ninakula. Ya, mi sipiki. No. Okay. Fine. And I'll go. Nichukulia waleti yangu hapa, nipate na viatu nikuonyeshe. Utakaa na hii nyumba. Kwa hiyo mtu hawezi kaa kwa hii nyumba. Mbezi kaa kwa hii nyumba na amani. Mbezi kaa kwa hii nyumba na raha. Sisi shinda kwa nyumba. Ni. Unatafanga kupigwa nini? Nyumba. Umesema nikupate pesa ya salon nimekupa. Umesema pesa ya kucha nimekupa. Nikupate pesa ya chakula. Ninde na nataka. Na bado hujanipikia. Na nina keti ni kuna kitu naangalia hapa. Ni nini? Wewe. Sasa acha niende kwa kina denno huko. Kwa kina nyumba yako. Sasa ndo nisikumanishe na huko. Kina denno. Kila saa ni kina denno. Kwa hii nyumba kina denno. Enda. Go. Denno. Si uende. Do you look like I care? Mi sipiki, umenipatia pesa niende salon, nakaje na pesa kwa nyumba, na leo nisikia kwa kurelax, unafaa unipeleke, afu unaniambia sijui ati nipike, sijui nikae, sijui una bet, ati bet. Kwanza bet ni kitu ya enda, go. I don't care.